karibu kwenye muendelezo huu wa filamu picha ya Mapenzi ya Nyoka. Kama unakumbuka basi tuliona historia ya nyoka pale ambapo tulimuona mzee Ngumbo Ngupo jinsi alivyoanza kumtafuta nyoka. Na leo basi tunaangazia sehemu nyingine ya Mapenzi ya Nyoka. Kama ilivyo ada basi, Jennifer tulivyomuona ni mtoto wa mzee Ngumbo Ngupo katika historia ya nyoka, lakini leo basi tuone Jennifer jinsi alivyokuwa anatafuta hiyo dawa. Jennifer alimwacha nyoka wake pale polini na kuanza safari ya kutafuta dawa kwa ajili ya kuondoa sumu aliyokuwa nayo nyoka. Alivyokuwa njiani alikutana na vimbwanga vingi, vingi tena vingi vya ajabu. Alikutana na wanyama wa kila aina, wanyama wakali, wanyama wa kutisha, wanyama wa kila aina. Na Jeni alikuwa anatumia nafasi hiyo kuweza kujificha kwenye miti mikubwa. Kwa hapo utaona Jeni anakutana na mnyama mwingine, kima. Cha kushangaza kwamba kima huyo anaongea. Kwa dada, umetoka wapi na unaenda wapi? Usogope. Kima anaongea. Jeni haraka haraka alikimbia kwenye mti ili kuogopa kima huyo. Usiogope, tatizo lako ni nini dada? Sema nikusaidie. Natafuta dawa kwa ajili ya nyoka wangu. Nyoka wangu amepata matatizo, amenyata na mdudu wa ajabu. Kwa hiyo natafuta dawa nikamponyeshe nyoka wangu. Yule kima alimsaidia Jeni ili aweze kupata dawa. Wakati anarudi alikutana na vitu vingine vya ajabu. Jeni alikutana na kundi kubwa la mbwa ambao wanapiga kila aina ya kelele. Zilimtisha sana Jeni na kupanda kwenye mti ili kuhofia maisha yake.